Naitwa Esther Mogore, nimetoka katika mji wa Sinende. Tunakutuna kuja kutafuta haki yetu kwa sababu ya watoto ambao ya kijana ambao ametusumbua area hii na wizi. Ametuimba na makezi zimejaa hapo polisi. Anashikagwa anawachiriwa mara anasemekana ametoroka na pengu. Mara tunashindwa pengu inawezaje toroka na mtu inarudia pengu inawachiriwa mtu anaenda polisi. Tujisikie mtu anatoroka na pengu lakini hiyo mara mingi tunasikia ametoroka na pengu. Anaiba na kurepu mpaka wale wa mama wazee. Hakuna kitu hajatufanyia kwa hii area kuturepia mbuzi. Kutuchukulia kila kitu hapa, anachukua kila kitu, wazi weka drumu hicho tukipika mamboresi, lazima tukae watu wa kuchunga masufuria, maana anachukua masufuria kipelekaga kwao. Tunataka haki yetu, ili tujua kwa nini huyu mtu mmoja ameshikwa na ni mtu hana mama yake, hana baba yake, hana mahali pa kwenda, ameshikiwa nini, na huyu hali mwizi anashikagwa akiwachiriwa. Tunataka haki yetu, serikali tusaidie ili tupate haki yetu, maana mtu mmoja hawezi wana watu elia mzima alafu isemekana ni mtu mmoja amemuua. Majina yangu naitwa sasa ni Nyarwei Mwangi. Na hiyo kijana aliua juu ya wizi. Kila siku anajua anaenda tu na kiiba. Anaiba makuku, anaiba kila kitu, anaiba masafuria, anaiba hata viazi. Viazi wakati chifu alienda huko alikuta viazi karibu gunia mbili huko na kabiji na kila kitu. Na akishikwa anawachilia hapa naishi. Sasa tunataka tujue kwa nini huyo kijana ameshikwa na si aliua. Na yangu naitwa Esther Wangeshi Shege. Na niko hapa kuhusu kilio cha mume wangu. Ameshikwa jiawizi na alikuwa ameuawa na mobu. Sasa nilikuwa nataka tu aachiliwe tu jia watoto. Alitolewa kwa nyumba saa ngapi? Alikuwa anatoka job. Akashikiwa pua ni kwa jiani saa 2:30 usiku. Sasa tu mimi nilikuwa nataka tu aachiliwe. Ah, tu es un ami.